Assalamu alaikum. Ni ndugu wenu tena Raymond Kilango katika kipindi cha tano na cha mwisho. Lakini katika kipindi hiki cha tano na cha mwisho tutaenda kuzungumzia uwekaji wa kumbukumbu, maadui wa nyuki, jinsi ya kutunza ubora wa mazao ya nyuki. Tutaenda kuzungumzia mada yetu ya kwanza ambayo itazungumzia uwekaji wa kumbukumbu. Ndugu mtazamaji, ni muhimu kutunza kumbukumbu kila baada ya ukaguzi au mara baada ya uvunaji. Kwa maana kwamba kumbukumbu hizi zitakuwezesha au zitakusaidia kuweza kujua maendeleo ya kundi lako. Jinsi gani kundi lako lilivyo? Jinsi gani kundi lako unatakiwa ulifanyia nini? Bila kuweka kumbukumbu utakuwa hutaweza kufanikiwa katika ufugaji huu. Vile vile unaweza ukawa na vichwa vya habari, ukatengeneza karatasi chako ambacho kitakuwa kinaonyesha namna gani utakuwa unaweka kumbukumbu zako. Jambo la kwanza ni namba ya mzinga. Kwa maana hiyo, kumbe kama una mzinga zaidi ya moja, basi hakikisha kwamba kila mzinga wako unakuwa na namba kwa ajili ya kutofautisha na mzinga mwingine. Lakini pia utakuwa na sehemu utakayoandika tarehe ya ukaguzi, kwamba ni tarehe ngapi au ni lini umeenda kufanya ukaguzi huo. Lakini vile vile utakuwa na sehemu ya kuandika matokeo ya ukaguzi, kwamba ulipoenda kukagua ulikuta nini, umeona nini. Pia itapaswa pia uweze kueleza vizuri kabisa, ili kwamba ikusaidie katika kipindi kingine kwamba nilikuta hali fulani lakini leo kuna hali fulani. Lakini vile vile ni kiasi cha mavuno kinachopatikana. Hili ni jambo la msingi sana ndugu mtazamaji, kwa maana ya kwamba usipoweka kumbukumbu hutojua kama kundi lako linaendelea vizuri au kama kundi lako linahitaji msaada kutoka kwa mtaalam yoyote yule. Baada ya hapo, mpenzi mtazamaji, tukazungumzia mada yetu ya pili katika kipindi chetu cha leo, ambayo tutakwenda kuzungumzia maadui wa nyuki. Hii ni mada muhimu sana ndugu mtazamaji, kwa maana ya kwamba unaweza kuwa na makundi ya nyuki leo 10, lakini kesho na kesho kutwa kutokana na maadui hawa wa nyuki ukabaki na kundi moja au usibaki na kundi hata moja. Maadui hawa wa nyuki wamegawanyika katika sehemu kuu mbili. Kwanza kabisa ni aina ni maadui wala nyuki. Yaani wale maadui wanaokula nyuki, na aina ya pili ni maadui wasumbufu. Tuanze kuzungumzia maadui hawa wa kwanza ambao tunasema ni maadui wala nyuki. Hawa huwakamata nyuki na kumla. Kwa mfano, wa maadui hawa ni simba wa nyuki. Huyu ni mdudu ambaye anafanana kabisa na nyuki. Hivyo mara nyingi huwa anapenda kukaa karibu na mzinga au karibu na kundi la nyuki lilipo, ili kwamba basi aweze kuwakamata nyuki wale na kuweza kuwala. Ama maadui wengine ni kama buibui, maadui wengine ni kama ndege, hawa ni wale maadui wala nyuki. Nitakwenda kuzungumzia pia maadui wasumbufu. Katika maadui wasumbufu, mmoja kabisa ambaye ni wa kwanza ni binadamu. Usicheke. Ni binadamu. Kwa maana kwamba siku zote nyuki anazalisha chakula au anazalisha asali kwa ajili ya matumizi yake binafsi. Ila sisi binadamu tunaenda kuwaibia asali yao. Hivyo pia ni maadui wasumbufu. Hivyo kama wafugaji sasa wa kisasa, tunapaswa kubakizia angalau kiasi cha asali kama nilivyoeleza tangu kipindi cha mwanzo, kwamba unapovuna asali usiweze kuvuna asali yote, ili nyuki yule asikuone kama adui. Lakini maadui wengine wasumbufu ni kama sisimizi, mchwa, nondo wala nta na wengineo wengi. Sasa tukapate namna kidogo ya kuweza kuona kwa ujumla wake. Sitazungumzia adui mmoja mmoja, lakini tukapate tukuona namna ya kuweza kuzuia maadui hawa wa nyuki. Jambo la kwanza, haribu viota vyote vya wadudu ambao unahisi ni waharibifu kwa nyuki wako. Viota hivi uviharibu vile ambavyo vipo karibu na manzuki yako au eneo lako la kufugia nyuki. Usije ukaenda msituni ukaharibu kule, hapana ndugu mtazamaji. Wale walioko kule wana kazi nyingine, maana kila mdudu ana sehemu yake, ana kazi yake katika ulimwengu huu. Kwa hiyo haribu tu vile ambavyo wapo, wale ambao tu wapo karibu na manzuki yako. Lakini pia hakikisha manzuki yako inakuwa safi.
Maana kwamba manzuki yako isipokuwa safi ndio inakuwa sasa nafasi pekee ya wadudu waharibifu kuweza kufika katika manzuki yako. Lakini mpenzi mtazamaji, manzuki yako ikiwa safi, hakuna mdudu yote atasogelea kuja kuharibu au kuja kuingilia nyuki wako. Lakini vile vile hakikisha au imarisha makundi yako. Basi sasa tukazungumzie jinsi ya kutunza ubora wa mazao ya nyuki. Mpenzi mtazamaji, hili naomba uwe makini sana. Maana unaweza kuzalisha asali nyingi sana. Ukazalisha hata lita 1000 katika mizinga yako. Lakini mwisho wa siku ukashindwa kuuza asali yako au ukashindwa kupata faida kutokana na asali yako. Na yote hii ni kutokana na kutokuzingatia ubora wa mazao ya nyuki. Hili ni jambo la msingi sana. Ni bora uzalishe kidogo lakini kiwe na ubora kuliko kuzalisha kingi kisichokuwa na ubora. Katika ufugaji huu wa kisasa tunashauri sana tuweze kuzalisha asali bora na nyingi. Hivyo basi nitakwenda kuzungumzia machache namna gani kuweza kutunza ubora wa mazao ya nyuki. Lakini ukihitaji mengi zaidi, ndugu msikilizaji na ndugu mtazamaji, usikose kutembelea Community Forest Pemba kisima au kisiwa cha elimu. Kwanza kabisa hakikisha kuwa wewe binafsi ni msafi wakati wa ukaguzi wa mizinga yako au hata wakati wa uvunaji wa asali. Maana kwamba ukiwa mchafu wewe, asali yako pia lazima itachafuka. Kwa hiyo ni jambo la msingi sana hili. Jambo la pili, hakikisha kuwa vyombo unavyovitumia katika uvunaji au hata katika ukaguzi ni vyombo safi na vikavu, visivyokuwa na mchanganyiko wa aina yoyote ile ya kemikali au maji. Jambo la msingi sana hili. Tatu, usitumie moshi mwingi sana kupita kiasi wakati wa ukaguzi hata wakati wa uvunaji. Kwa maana kama utakapotumia moshi mwingi utakuwa unapunguza ubora wa asali yako, maana asali yako itakuwa inanukia moshi. Vile vile ndugu mtazamaji, unapochakata asali yako, hakisha unachakata katika mazingira safi na salama kwa matumizi na salama kwa ajili ya binadamu. Pia vile vile unaweza kusafisha ukafuatilia yote, lakini mwisho wa siku ukashindwa jambo moja tu wakati wa kusafirisha asali yako kutoka nyumbani kuipeleka sokoni. Hakikisha uchanganye asali na bidhaa zingine zozote ambazo basi zitakuwa ni mbaya kwa asali. Hivyo mpenzi mtazamaji, hakikisha unaposafirisha asali yako safirisha kwa uangalifu. Hata ikibidi kaa nayo jirani ili kwamba usiweze kuchafua asali yako. Mwisho kabisa ni kushukuru sana kwa kufuatilia vipindi vyetu kuanzia kipindi cha kwanza, cha pili, cha tatu, cha nne, cha tano. Ni imani yangu kwamba utakwenda kuwa mfugaji bora, na hata kama ulikuwa umeshaanza kufugaji, basi kama kuna sehemu ambayo kidogo ulikuwa umeenda tofauti na jinsi ambavyo unatakiwa, basi ni imani yangu kwamba umejifunza mengi kutoka Community Forest Pemba. Kwaherini na kila laheri.